Yoyote anaidhani kwamba atauchafua Uislamu kwa mdomo wake, kwa matendo yake, afahamu wazi kwamba Uislamu ni dini iliyosafika na aliyesafisha dini hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote ataweza kuuchafua Uislamu bali atachafuka yeye. Hakuna yoyote atakayeupiga vita Uislamu bali ataumia yeye. Kwa sababu Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi ndiyo tulioiteremsha Qur'ani. Na Qur'ani ndiyo katiba ya Uislamu. Wa inna lahu lahafidhun. Na sisi wenyewe tutauhifadhi Uislamu, tutaihifadhi Qur'ani.